Hey mama, nimekuja. Nimemaliza kujitayarisha sasa nataka kuondoka. Oh, ndio umemaliza? Ebu, kwani uko na bagi kubwa aje tega haha? Anasema ni bebe. Kilonzo kwani hurudi na huniabi? Wajiro? Wajiro eh? Uka. Uka wane haha. Your flat here is going all over. Hapana, kuna zile nguo ndogo ndogo. Eh, za kazi ruhi sisi yawe na makua, siya kigina tauro kilonzo. Kids. Ke, unaisha nao? Eh. Kewe ye. Utarudi? Eh, ndarudi ni ule. Kuna ule shangazi wangu mwenye alikuwa anakaa Mombasa anakuja, so alisema sisi wote tuende mapema sababu kutakuwa na mkutano ya familia. Oh. Eh. Na ukavaa kasuti. Unachoma haki, lakini uko smart. Asante. Sasa kila kitu umebeba zile guasheni uliyekea mama yako umebeba zote? Eh, nimebeba ziko hapa hata bagi nyingine kwa hapo kwa gate kina Mutizo alisema atanisaidia kubeba. Mutizo hata ibezo guashi bebe. Hapana, wako na Kioko. Oh, kama kila kitu iko sawa, usalimiane nyumbani na please kiro urudi ile tarehe tuliagree, sawa? Italo. Pesa nimekupea enough, nimekupea bonus, hakuna kitu sijakupatia. Sijikuongezea juu, siko sawa? Lakini mama, nilikuwa nauliza hata ungeniongezea fare, kwa hiyo bonus ulikuwa umefinya sana. Ukali ya maigo ya kani kiki. Tumuogerere. Demo ya temu sana kama he bonus. Kwa nataka ganini kiro? Unajua hiyo pesa sai mafia daisy ni haisite. Kamuliza mwenye pia sika na. Hebu muulize wewe na wewe unamtetea. Unajua nilimpea pesa gapi? Daisy pia ni haisite. Wewe ushia daikaba. Ukachofia pia ni homa. Sina chunga season. Hii ni season. Eh, hii season ushia daikaba, hii season kwa gari hapo mtetera. Muitisha yeye akona pesa. Anaweza kupatia. Ni vile mvua imenyesha. Unaona hata sijui mvua imenyesha mimi. Ifulia kwa watu ana. Eh, kai wadadi. Kirunza kwa rajia. Hii blenda si niago. Nilikuwa nimeongea na Wanjilo akaniambia haina shida na so ora hani do sio de goku madam Trisha, where you are the house girl of this place. Ora kiura mam do kiwe tureke athi na iburi agagicoka na rio thiage na kikiama hejata thikiama uko na mafuliki no menunuria niko na yango ka ka kani ni gaku ka ka sazulu na bagu mangele tabi mure here idea ha athi akinywa gari ni ya yona murete aki na wede safe ukifika unipigie simu nitakupigia umesikia na ukisiku ya kurudi unipigia asubuhi na video unarudi Nini ni kwa flani? Takumis, be happy, grateful. Hey mama, hii si ile ya watoto. Do. Yora si ya watoto. Hii ni ya watu wazima, hebu shika. Uwede ukikunywa kwa matatu inakuwa gapua sana kwa matatu. Hata wameandika Isamir on the go. Hii ukikunywa kwa matatu uwezi sikia. Just know na ni cereal milk. So sitakunywa yogurt kwa barabara nitumie hii. Kunywe hii, hizo chakula za kununua kwa barabara ni baya sana. Hii ni maziwa healthy sana. Iko na vitamins, unakula unashiba, unasikia ukiwa sawa sawa. Ukunywe kamoja igino pelekea dida Kenya. Kare kadonye. Mimi nimeshukuru sana. Ni kwa makere, kidoke makere. Ehe, juma na tu twili. Uliweka ukienda supermarket na hapo kwenyu, hiyo bonus uboye watoto wenyu tu yora twigi. Sawa sawa. Hata uniza bayo kubwa ama utu dogo ndio tuzuri na watoto. Kizeni unarudi lini? Ndarudi ni vile mama alikuwa amesema ni tarehe 2 lakini sasa tutakuwa sijui sherehe itaisha lini sababu. Ega viramo yemwe. Sherehe ni 25, 26 na mwezi moja. Tarehe 2 nikuone hapa kidogo. Eh, nimeshukuru sana sababu hata hii. Sasa unajua sitatumia hiyo pesa sana nitakunywa hii. Si ndio? Yora ukikunywa utaenda through the journey pale kama. Hii ndio imeandikwa ndizi ni ya banana. Eh, hiyo ni ya banana. Kazuri sana hako. Yora wamejitolea kutengenezea watu msilio miuku mzuri. Nimeshukuru. Eh. Sasa Eda ndio usichereweshe. Nikuzindikishe. Umpeleke wapi? Simesikia wako na kina kina Mutizo. Kanyoenda Mutizo na Kioko? Asa. Si kina Mutizo wako hapo kids? Wako hapo na Kioko. Ndio wananiangalilia hizo nguashi. Sababu najua Mutizo. Umesema niende na mwavuli. Eda tunayo. Asante. Akiwe bye. Ukifika useme uni WhatsApp. Usalimie watu wote. Wabie we are grateful to have you as our boyfriend na God bless. Yeah. Nimeshukuru. Sidi fled yetu huyu home. To be taking him as a fled. Bye kids. Sawa bye tutaongea. Merry Christmas kilo. Asante. Usalimie kina madhe. Nitamsalimia hata ndinda anajua yeye anakuonanga kwa WhatsApp. Sawa. Asante. Aya bye.